ametuomba kura na vile walimunyima tukaamua tusimame na wewe mama. Kwa sababu mama ndio kioo cha jamii, si hivyo? Yeah. Sasa mama Agnes, tunasimama na wewe hapo independent. Mambo ya mtu mwingine hatutaki. Ututembelee hapa Westlands, ukuje uombe kura yako. Uempawe wa mama mayuts wako hapa uone vile utatusaidia. Tunahitaji umbrellas, kila kitu yenye unajua tunafaa. Nice speech fikie Raila na Uhuru Kenyatta. Mimi nilikuwa na governor yangu Tim Wanyonyi. Wakanyang'anya Tim Wanyonyi kiti, wakatuletea project. Wananchi, tunaenda na project ama tunaenda na ile mtu tunachagua? Tunachagua. Sisi watu wa Mountain View na mimi ndio leader ya vijana huko, tumeamua hata Uhuru Kenyatta walete mtu ambaye wako na pesa. Hatuta